Mwisho, mheshimiwa Kumbo, nimegundua wakati tunapokea tembeza kwenye vibanda, yale ambayo tunaona ukiyafanya kwenye mninga, leo tumeyabasha. Mimi binafsi ninafurahia kwenye midahalo profesa, navyojua kuchambua mambo, kujenga hoja, kushawishi. Lakini leo nimekuona kwenye vibanda na nilikuwa naichungulia wallet yako, ilikuwa karibu inaisha, zile nyekundu nyekundu zile. Maana kila ukienda kwenye kibanda basi nikuungishe. Jamani, waziri ameungisha watu hapa. Mwema sana mgeni wetu rasmi, jamani, mwema mno, mpaka nikaanza kumwonea huruma. Sasa hii wallet hii sikataisha kwa wallet, jamani, basi anaenda alafu pengine nikakusikia unasema hii, ngoja nikumwambie mke wako. Kina mama oye, jamani, kina mama. Profesa Kumbo inaonekana ni baba mwenye maadili, ni mume mwema. Kama kanisa, hayo ni mambo tunayoyahimiza katika ulimwengu huu ambao maadili yameporomoka, kuwa na kiongozi uliyostacha anayekumbuka kumnunulia mke wake zawadi. Na wengine hata hawapendi kutambulisha wake zao, maana wako wengi, anashindwa kujua nani sasa amtambulishe. Lakini unasema hii namnunulia mke wangu, inapendeza sana. Na hakika tutakusikiliza vizuri leo ukinena nasi. Basi baada ya kusema hayo machache, salamu za kanisa, nami niungane na mwenyekiti wetu Nyaruba kukaribisha sana kuongee na kusanyiko hili na kufungulia mkutano rasmi. Lakini kabla hujafanya hivyo, tumefurahi sana sana kuwa na uongozi wa mkoa katikati yetu, ukiongozwa na kiongozi wetu Bena Marisa. Nilifurahi sana kupata salamu za mkoa kabla hujasimama kuongea nasi. Karibu muda utakapofika unene nasi, mheshimiwa Marisa, karibu kwa salamu za mkoa. Bwana wabariki sana. Profesa Kitila Kumbo, mbunge pamoja na waziri wa nchi ya raisi, mwenyekiti wa Tape Taifa, viongozi wote wa dini na nafasi mbalimbali leo, mheshimiwa sana wanachama wa Tape wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Muungano wa Tanzania. Shughuli rasmi, nami nimekuwa mwingi wa furaha nikitarajia kukutana na kukutana nao hapa. Ni mkutano mkubwa, umeandaliwa vizuri na washiriki wamependeza, wako tayari kutenda kazi ya Bwana. Nitumie fursa hii, mheshimiwa mgeni rasmi, kukaribisha sana Mbeya kwa niaba ya mheshimiwa wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, karibu sana Mbeya. Tunakushukuru kutenga muda wako adimu hususani siku hii ya leo kuja mkoani kwetu hususani wilaya hii ya Mbeya
kuzungumza na kundi hili muhimu katika kanisa na katika jamii yetu. Karibu sana Mbeya. Kwa wanachama wa TAPE na wageni waalikwa, karibuni Mbeya. Naamini mtazitumia vizuri siku hizi tatu au zaidi mtakazokuwa ndani ya wilaya hii na mkoa huu wa Mbeya kwa ajili ya shughuli iliyowaleta, lakini pia